kama DJ Moniz nafanya na Jabulani FM kwa rafiki zetu, kanisa, watu wa media na familia kwa jumla. Nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, na nataka kuzungumza machache tu kuhusu Fred. Ndugu yangu Fred ni mtu ambaye alikuwa ana upendo sana kwa watu. Moso, zile nyakati nilikuwa naishi hapa nyumbani, nakumbuka wakitoka Kisumu, Fred alikuwa anakuja nyumbani na mzee wetu Delet, mwenye alikuwa chief inspector. Fred alikuwa anatufundisha maadili mema sana. Nilipomaliza darasa la nane, Fred alija na alishughulikia mambo yangu sana mpaka nikaingia kidato cha kwanza. Na nilipomaliza, nakumbuka nikitoka hapa nyumbani nikienda way back, penye nilifika ya kwanza ilikuwa ni Fred alikuwa na kazini yetu mwenye ni marehemu anaitwa Shukubu, na stop yetu ya kwanza ilikuwa pale Kileleshwa kwa Ikomondi. Tulitoka hapo kisha tukaenda pale Garden City, unajua penye Fred alikuwa anakaa, na kisha alishughulika nikaingilia pale university. Na Fred ni mtu mwenye alikuwa na ananipa mawaidha sana, hata hapa mahali ambapo nimefika ni kwa sababu yake. Mawasiliano yangu na yeye ilikuwa vyema kabisa mpaka hasa wakati ameaga. So nataka kuambia tu watu kanisa na familia kwa jumla na marafiki zetu, mtuombe sana sana sana. Kwa machache hayo, Mungu awabariki. Yes. Asante sana. Thank you so much, Collins. At this point in time, I want to call upon Andrew Juma, Kaintie. Andrew Juma, wherever you are. Aya, kama Andrew Juma yuko. Andrew amefika bwana. Andrew, pole pole tu. Karibu sana. Nafasi ni yako sasa. Habari zenu. Nasema shukubwa kwa wale watika. Ama ni kwa kizungu, sikijui kizuri lakini amtaka. I want to give my thanks to everyone who has been there for us, as a family, from Nairobi until here. May God bless you every time in your pocket, wherever you are. I have no mind to say about my brother. The age went, and more and more. May his soul rest in peace. Thank you. Asante sana. At this point in time, ladies and gentlemen, if you have any local administrator, kama tuko na chief Rafiki Eric, assistant chief Rafiki Eric kutoka maeneo ya Western, Samuel Maero, karibu sana, you introduce.